na natoa kongole kwa Rais Ruto kwa kutuchagulia kiongozi wetu ambao ni sultani, na sisi kama wakazi wa pwani tunamwamini sultani kwa kazi hiyo anayoweza na yataendesha vizuri. Na labda tu ni kutoa wasiwasi mheshimiwa rais, sisi kama wakazi wa pwani sahihi tuko tayari na wewe, hatuna shida na wewe, na tuko na imani na wewe kwa sababu tunaamini kabisa tumejenga matumaini mapya yale tuliyokuwa nayo wakati ule wa Karisa Maita. Karisa Maita amezaliwa tena pwani hii. Na Joho, sisi tunakuheshimu na kama kiongozi wetu wa pwani, na tunaamini sekta hii utaendesha vizuri kwa sababu inatuhusu kikamilifu. Kwa sababu inatuhusu kikamilifu sekta hii uliopewa. Tunakusapoti na tutakuwa na wewe, na tuna imani baada ya Rais Ruto miaka 10 yake atakayefuata ni wewe. Na mimi nataka kutoa wito kama kijana wa pwani, wabunge wote wa Kenya hii, sisi kama jamii ya pwani tunapenda Joho, na kwa sababu rais amemwona anaweza kazi hii, basi twataka wabunge wote wampitishe, na nyinyi wabunge wa hapo pwani mshikane mikono muhakikishe kiongozi huyo mkuu waziri ili asaidie watu wa pwani. Asanteni. Tumekuwa tunatamani tupate waziri kutoka sehemu hii kutokana na reshuffle iliyofanyika. Kwa hivyo president vile umechukua Hassan Joho, tumefurahi zaidi na zaidi. Tunajua ya kwamba mambo yataenda sambamba. Ni furaha kwetu, maana hakuna njia ingine isipokuwa Joho ndiye atakayetatua tatizo letu la watu wa Kilifi pakosi kwa jumla. Hiyo ni furaha yetu kabisa. Tumekupongeza kwa hayo, na hatutaki kusikia mambo mengine. Amani, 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 Kenya. Tumefurahi sana siku ya leo kwa ile uamuzi ambao amefanya rais wetu kwa kuteua waziri kutoka kaunti yetu ya Kilifi. Japo kulikuwa na reshuffle akamtoa mama, lakini akamweka waziri kutoka Mombasa. Hivyo tunajivunia sana kwa kuteuliwa waziri Joho. Joho, tunajua ni mtu wa kupenda watu. Hivyo tumefurahi sana kwa sababu Joho amepata. Tunafurahi sana. Tumefurahi sana rais kumchagua bwana sultani. Sultani ni mtenda kazi. Tunakuomba sultani uonyeshe kazi inafanywa vipi. Baada ya miaka 10 ya rais Ruto, Joho ndo atakuwa rais wetu wa hii Kenya. Na tunaomba wote wa pwani wote waunge mkono kuchaguliwa kwa Joho. Tusitengane, tusiwe mbalimbali, tushikane, tuwe kitu kimoja. Na tunaomba tupate waziri mwingine kutoka Kilifi County. Joho, fanya kazi. Wewe ni Simba, wewe ni Simba, wewe ni Simba, fanya kazi. Nimefurahi kusikia hilo jambo la Joho. Tuna support, tunamshukuru rais Ruto kwa kutuwezesha, kwa kutupatia Joho kama mwongozi wetu. Tunafurahi sisi kama vijana tumemaliza skuli kitambo, tujapata kazi. Tuna imani kuwa Joho atatufanyia marekebisho.